Kwa hiyo huyo mwalimu mkazi akayendi kutumoka kula tu fimbo, kutumoka kula tu. Ndo mwalimu sasa. Yaani kutuchapa fimbo Bila kosa. Yaani ukikosea kidogo anakumuka kula tu. Kwa hiyo huyo mwalimu alikuwa anafundisha somo gani? Alikuwa anatufundisha hesabu. Hili kwani likalilo li mwalimu. Kawaida tu. Mimi. Leo kijana leo kwa nini? Magugwa. Magugwa? Bado ongea. Amekuja huku kutafuta mtu. Anataka. Ametokea Kigoma. Sasa sisi hatuna maneno mengi. Tumekuja hapa kukupikia pende sokoni. Mimi si mimi nataka kupika. Huyo mgeni wa jamii maana yake ana furaha sana. Leo napika mapema. Ngoja sisi twende maana tutachelewa, sisi mboga za kibe sana. Sawa. Ndakomeye mwamba. Salama. Sasa yaani nze ndakilonde mu kijiji chose lakini sikibonekana. Yaani nimetembea mpaka miguu inataka kurudi tumboni. Yaani hiki kijamaa bana sijui hata. Au labda hamweko cha zino cha labadilishi jenizina. Unajua mtu wengine wanakuaga na ulimbukeni wa kipumbavu. Unakuta mtu anatoka kule nyumbani ana jina la hivi. Akifika sehemu anapoenda anabadilisha jina. Sasa hilo jina ni kila mtu anayemwambia kwamba anaitwa Ndogole Nturuhungwa hamjui. Zehe na wewe ambaye mtihani. Wewe ni mtihani mzame nipa. Sawa, mimi ngoja tu niendelee kukitafuta. Yaani hapa nimeamuka tangu saa 12 ya alfajiri. Nimesha tembea lakini bado yani. Sawa, hamna shida. Sawa. Mwamba, agalala huko kwanza. Malangaruka. Unasema? Anakusalimia kwa lugha yenu. Kwa lugha yetu sisi? Sio malangaruka, mwangaruka. Sawa, kumbe nimekosea. Nimekosea. Nilikuwa najifunza tu hivyo. Sasa samahani. Mimi bana nimetokea Kigoma huko. Mzaliwa wa huko Kigoma. Nimekuja huku Bugurula kumtafuta ndugu yangu. Ndugu yako nani? Ndugu yangu anaitwa Ndogolo Nturuhungwa. Nani? Anaitwa Ndogolo Nturuhungwa. Ndio jina lake hilo. Jina la mtu hilo? Lazima mimi simfahamu kwa sababu hilo jina kwangu ni geni sana. Yaani ndio mara kwanza kulisikia leo. Kwa hiyo haumfahamu? Simfahamu kabisa. Labda na jina jingine? Hamna, ni hilo la Ndogolo Nturuhungwa. Simfahamu. Haya sawa. Basi kwa blaza. Ninahitaji kujua usiku. Ndio. Na hicho ndo ambacho kimenileta hapa. Yaani ninachokitaka, nataka niwakomeshe hao watu. Unajua wameniumiza sana. Yaani wamenifanyia kitu ambacho sikustahili kufanyiwa kabisa.
kwa sababu mimi sijawahi kumuumiza mtu yoyote yule. Mpaka nashindwa kuelewa kwa nini wananifanyia hivi. Lakini unaweza ukatunza siri. Yaani mpaka nimefika hapa, ina maana niko tayari kwa kila kitu. Hata iwe siri ya namna gani, mimi nitaitunza. Ili mradi tu jambo langu likamilike. Sawa. Basi sawa. Magogo, umefanikiwa kumpata? Yaani nimetembea hapa mpaka miguu imekaribia kurudi munda sijampata. Unasemaje? Nasema hivi nimetembea sana mpaka miguu imekaribia kufika humu hivi ambavyo chakula vinakaa. Lakini sijampata. Kwa unamaanisha miguu zimerudi tumboni? Hicho kindogole Nturuhungwa. Miaka yote hiyo. Kindaga kinatoka huko Kigoma kinakuja huku kutafuta maisha. Hata sikioni. Sina hata picha chake. Rudia kinatokea nani? Mbona hilo jina linakushinda kila siku? Nimesema naitwa Ndogole Nturuhungwa. Kimoto kinaga kinaenda kutafuta maisha. Mpaka leo akijarudi Kigoma. Ila kaza moyo tu utampata. Labda ipo siku nitakipata tu. Karibu. Mimi na mama. Safi kwani. Karibuni tupo. Sasa dada Amina, mimi naomba niendelee kunyosha hivi viguru wetu. Sawa. Ngoja mimi niende kukirondera. Ila nikikipata. Sawa. Hii siri ya moyo wangu, sijui ni bebe vipi. Umeziteka hisia zangu, nakili kwako nimefika. Wala hamna. Sasa mimi nasikia. Siku nikuja kutembelea. Siku zile hadi mimi hata kuja kunitembelea. Mwake. Unamuelewa kweli huyu? Mimi mwenyewe simuelewi. Yaani namaanisha na wasalimia. Kwema. Sasa mimi nimeshazunguka humu pote humu kwenye hichi kijiji. Sawa. Kuna ndugu yangu namtafuta. Anaitwa Ndogole Nturuhungwa. Ndogole Nturuhungwa. Anaitwa Ndogole Nturuhungwa, ndio jina lake. Hilo jina tulifahamu. Wewe hamumfahamu. Hatumfahamu. Ndio jina la maana kwanza kabisa kulisikia jina huko. Basi sawa. Unasikia brother? Ni mwenyeji wa wapi? Yeye alikuja huko, alitoka Kigoma kule kuja kutafuta maisha hapa. Hapa si ndo nani Bugurura hapa. Wale kuja kutafuta maisha yeye. Nasikia brother. Mimi ni mwenyeji sana kwenye kijiji. Lakini hilo jina, kiukweli sifahamu. Sijawahi kulisikia hata. Sawa, mbona shida? Sawa. Haya. Wewe hamumfahamu. Lakini bro, kama wewe mwenyeji wa wapi? Mimi ni mzaliwa wa Kigoma. Kigoma vijijini huko kuna kijiji kimoja kinaitwa Kasangezi. Ila nimekuja huko kwa ajili ya kumtafuta huyo ndugu yangu ambaye alizamia huko kutafuta maisha. Okay. Sasa, tumfahamu kwa kweli. Basi sawa. Endelea tu kutafuta huko labda uweze kumpata. Wewe pambana kumtangaza huko. Ndio majina mengine bwana. Rafiki yangu siku hizi umenitenga. Hapana. Ni majukumu tu na mambo ya familia. Sijakutenga.
Mimi shoga sijakutenga. Nilikuwa tu nimesafiri kidogo. Ningekuwepo ningekuwa nakuja. Si unajua tu na wewe shoga yangu. Ni heri hata umekuja. Maana nimeshakutafuta siku nyingi sijafanikiwa kukupata. Mwe nayo macho kama chura. Kichwa chenyewe sa kilivyo kikubwa. Sije kama papai la bondeni. Amina. Hivi ndio mnavyofundisha watoto wenu. Kutukana watu wakubwa. Mbona wanakosa adabu? Na mdogo. Unakumbuka kipindi kile ulipoteza nguo za ndani? Shoga yako yeye alijichukulia. Baba tuna nguo ndani. Ondoka nyumbani kwetu. Mbona na haya matiti yako tazana nyesha watoto wangu. Rebeka, Shogangu. samahani. Nataka nikuagize kwa kina Amina. Kwa kina Amina? Ndio. Nina shida na yule kaka anayeitwa Magogo. Kwa kweli. Kwa na Amina ana shida na Magogo yule muhamuha ambaye haeleweki yule. Tamweza kweli? Ndio. Achana nawe shogangu. Wewe kubali tu. Bila shaka nitafikisha huo ujumbe. Usijali. Ngoja mimi niende nikamfikishia na unavyonjua lazima nifikishe. Utakuwa umenisaidia sana shoga yangu. Shogangu, ngoja mimi niende. Shogangu, karibuni sasa huko. Hivi unampenda kweli? Ndio. Mimi nikafikiri matani. Kweli? Mimi niko serious. Sasa mbona unacheka? Mgeni wa kijiji, mgeni wa kijiji, kama kaka, samahani tajiri. Niko naenda sasa hivi. Ni nzuri za kwako? Nzuri tu. Sasa kaka samahani. Mimi nimeagiza. Yeye kwambie kuna mtu anashida na wewe. Lakini mimi nilikuwa na haraka, kuna mbona unaenda kumtafuta huko. Sio mbaya. Utaenda tu lakini twende kwanza kumsikiliza huyo mtu anashida na wewe. Maana mtu kukuhitaji maana yake anashida na wewe. Twende kumsikiliza. Sio kwamba niende. Hamna, twende kwanza kumsikiliza anashida na wewe. Na mtu kukuhitaji maana yake anashida ya muhimu. Twende kwa mbele. Hayo sawa. Wewe ni huko. Karibu shoga yangu. Asante. Karibu kiti ukae. Hebu kae. Nikae hapa. Ndio. Karibu sana. Asante. Sasa mimi nachohitaji nirudi hapo nyumbani maana kuna kazi nilikuwa nimeziacha nikazifanya. Haya sasa. Asante, ngoja mimi niende. Haya. Karibu. Sawa tu. Sasa Magogwa. Naam. Naomba samahani. Bila hata samahani. Mimi nataka kuuliza hivi. Ushawahi kuwa na mchumba?
Ndiyo, nimeshawahi kuwa na mchumba, lakini siku moja walikuwa wanaenda na marafiki zake kutafuta kuni za kupikia. Sasa akamepanda kwenye limushindu. Alivyopanda kwenye limushindu, sasa lile linani akanavunja kuni hivi. Aliteleza akamedondoka chini. Alivyodondoka alikufa hapo hapo. Tangu hiyo siku sijawahi kuwa na mchumba tena. Aya kwa ila mimi nilikuwa na ombi moja. Mimi nilikuwa nataka uwe rafiki yangu. Unataka mimi niwe rafiki yako? Ndiyo. Kwani kuna urafiki wa mwanaume na mwanamke? Ndiyo. Sasa mimi kule nilipofikia kule waliponipokea nitoke hapa niende ni wasijua akakuta sipo, maana nilikuwa nanyosha tu miguu. Sawa. Kuhusiana na hilo swala nitafikiria, maana mimi sijawahi kuona urafiki wa mwanamke na mwanaume. Aya poa, sasa karibu. Asante. Karibu tena kaka. Wewe nitafune uwezavyo wewe. Mgeni mgeni mgeni. Mgeni wa kijiji mgeni. Mgeni mgeni mgeni. Mgeni wa kijiji mgeni. Ninakuamuru haraka, rudi nyumbani. Huku unakwenda sio salama. Wewe ni nani? Haupaswi kujua kwa sasa. Ila ninachokuambia, rudi nyumbani haraka. Huku unakwenda sio salama. Kama unahitaji tukuzike, basi endeleza safari yako. Rudi nyumbani haraka. Adua. Napita hapa kwa jambo moja. Sipo tayari kuolewa na rafiki yangu. Sasa kama uko tayari kuolewa na rafiki yangu, unataka kuolewa na mtu gani? Kwa sababu mimi najua kwamba rafiki yangu anakupenda sana. Mimi kuna kijana hapa kijijini kwetu hapa. Anaitwa Magogo. Imetokea sana kumpenda. Hebu subiri kwanza. Anaitwa Magogo? Sasa wewe Magogo ni mkazi hapa kijijini au ni mgeni? Kwa sababu Magogo mbona kama jina geni? Ni mgeni hapa kijijini. Sio kwa nini mdogo wangu tu mgeni amekuja from nowhere, tena umeshapendana au? Usijua Waswahili wanasema kwamba kosea vitu vyote usikosee kuoa ama kuolewa. Sasa baadaye usije ukajutia. Hamna kaka, wala sijui. Sawa, kwa sababu wewe ni mdogo wangu na kitu ambacho nakiamua mimi sipingi kabisa. Ila kitu kiwe sahihi. Yaani maanisha mpenzi wako uliomchagua awe ni mpenzi sahihi kwenye maisha yako. Waswahili husema kwamba kosea vyote usikosee kuoa ama kuolewa. Je, tabia yake umeionaje? Hamna mbaya, kijana ana mtulivu. Ana heshima yake. Unapomsikia nitamani kuona. Wangu sawa, kama mnapendana mimi sina shaka kabisa kwa sababu umeamua wewe mdogo wangu. Na sijui mmeongea lini, sijui mmeelewana vitu vingapi kwangu mimi niko sawa kabisa. Sawa kaka, mimi nakuelewa. Umenielewa eh? Wewe kwa tu huru ila mpendane, mheshimiane. Sawa, mwekane sawa. Unapokosea mnashauriana, ukikosea mwambie nimekosa sehemu anakushauri. Sawa. Au kuna mengine labda? Hamna. Tabasamu basi wewe. Tabasamu bana kidogo hapo safi. Wewe mdogo wangu bana, sawa. Tuachane na hayo. Nilikuwa nimekuja nikupe pesa ya matumizi. Kwa sababu unajua kabisa kwamba sasa pesa itakumbusha. Unaona? Nakupa pesa muda si mrefu narudi kazini. Hiki kisasi hakitoisha, nitalipiza. Sikuwatenda mimi kwa ubaya, wameniumiza, nitalipiza. Usiogope. Najua matatizo yote unayopitia. Ila ninachokusiacha hicho unachokifanya. Najua unapambana na watu wenye nguvu zidi yako. Ninachokusii, acha kabisa. Ni bora ufunike kombe mwanadamu apite. Wewe vipi? Yaani kwa nini niache yani?
siwezi kuacha. Yaani hawa watu mimi siwezi kuwaacha. Sasa sikia. Kwanza wewe ni nani? Na umefikaje hapa? Najua mitihani ambayo unapitia kwa sasa baada ya kifo cha mama yako. Nifuate mimi na uniamini mimi. Nitakusaidia kwa vingi.